Greetings, this is for the collective. Whenever you reach this healing message, just be open. I've been clearing out my throat chakra. Just breathe. Tashukumaya kaya maya wa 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 kuwa tere inde shawa sha tere ya wa ha ya tana he ya shuma ya ha ya tana he woo ya ya kaya tashukua pa ere ya ya na hata. May you have clarity in your day. Kashumi. Ya la sho la la ina ya na ya na ya na ha ya na ha ya shara ina ya na maka, washing away your broken heart. Da ya na kua pa, filling it with love. Ya nihi ya nihi ya shama ya ta ne ihi ya la shata he ya shata he ya na he ya. You are loved. We rise today, guys. Rise, warriors, rise. Dust your shoulders off. We've got this. Kupu aniana. Yolo shaka maata ni iana awa. Mbashuku awa yane ea shayana ata ta ta. Tashiki. Owa ta yane ana mushi awa pata wa ta wa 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 wa. Ground. Woo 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 woo. Kaya na hasha. I love you.